Katika kila jamii kuna waliokubali kuishi tofauti, wanaothubutu kuvuka mipaka ya mila na desturi, wakichagua njia isiyo ya kawaida. Leo nakuletea simulizi ya Jose Mlavichwa. Yeye ni Mchaga wa Kibosho. Ni kijana wa kawaida mwenye tabia isiyo ya kawaida. Wewe nikikuuliza ni kitoweo gani pendwa kwako, utaniambia ni kuku, samaki, bata, ng'ombe, njiwa au kitoweo kingine pendwa. Ila kwa Jose, wakati wengi wetu tunashindwa hata kusogelea baadhi ya wanyama kama chatu, kenge, konokono na panya, yeye anawaona kama chakula. Wakati kwa wengine ni vya ajabu, kwake ni vitamu. Kwa kifupi, ndio vitoweo vyake pendwa. Ni nani huyu Jose? Ni nini kinachomvutia kwenye vyakula ambavyo jamii yetu huvikwepa kama janga, lakini kwake anavifurahia? Ungana nami kwenye safari ya kushangaza kweli kweli. Karibu kwenye exclusive interview na Jose Mlavichwa, Jose mwenye milo ya ajabu. Hatua za kumtengeneza kenge, hii ni hatua ngapi ya kumchuna ngozi? Hii ni hatua ya kwanza kabisa, kwa sababu lazima umchune ngozi. Ukishamchuna ngozi, hatua ya pili unamtoa vitu vyake vya ndani ili ibaki sa nyama peke yake. Ila cha kwanza kabisa ukishamchinja, kinachofuata unamchuna. Yaani kama mbuzi vitu au ng'ombe. Labda tutaweza kawa najiuliza, Jose, wewe ulikulia wapi na chakula kama kenge, chura au panya kilikuwa ni kawaida katika jamii yenu ambayo sema umekulia? Sio kawaida, lakini nadhani mimi nilivyoumbwa tu kwamba napenda kujaribu vitu tofauti sana hivi vitu vya kula hivi. Kwa hiyo imenifanya nimejikuta nimejaribu kula vitu vingi sana, na ambavyo nakuta ni vitamu zaidi, basi nakuaga na stick navyo. Moja hapo ni kenge. Kenge ni mtamu sana. Wewe umekulia wapi? Mimi nimekulia Tanga. Ila asili yangu mimi ni Mchaga wa Kibosho. Moshi. Kibosho kule vitu kama hivi ni vitu vya kawaida kuliwa? Wachaga si asili yetu ni nyama. Ila sasa mimi naona nimeenda zaidi, nakula nyama nyingi, lakini Wachaga wote sisi tunapenda nyama. Nyama ndio vitu vyetu sisi. Kwa mimi nimeona kutokana na mapenzi yangu na nyama, nimeamua ile nyama za tofauti nyingi. Nikakutana na nyama ya kenge, ikawa ndo best kwangu. Basi mimi nikaendelea tu kuila. Labda ni chakula gani kingine ambacho ni cha ajabu watu wengine wanashangaa kuona ukiwa unakula? Kama konokono watu pia wanashangaa sana, lakini japokuwa kuna baadhi ya nchi konokono wanakula sana, lakini kwa Tanzania hapa niliona kuna siku nilikula watu wanashangaa sana kwa nini nakula konokono. Kwa sababu maybe nahisi kwa sababu hawajui ladha yake. Ila konokono ni moja ya mboga nzuri sana. Labda unaweza kuniambia na ladha gani kama konokono ni kama firigisi tu. Unapokula firigisi ndio vile tu konokono ladha yake ilivyo. Sema nahisi konokono anaweza kama mtamu zaidi. Ina taste zaidi ya firigisi. Kwa nini unakula hivi vyakula? Ni kwa sababu ya utamu, afya au ni utamaduni? Nadhani nilivyo tu, mimi napenda kujaribu vitu tofauti. Niangalie ladha yake. Kwa sababu hivi vitu nadhani Mungu aliviumba kwa ajili yetu. Kwa hiyo lazima vitumie vizuri. Ni mara yako ngapi kula vyakula kama ukianza kuhesabu haraka panya, kenge na konokono? Kenge sijawala wengi sana, kama kwenye 20 na kitu hivi. Lakini panya na nadhani kwa sababu upatikanaji wao, kenge kupatikana kwake so rahisi sana. Lakini panya nishawala wengi sana, kwa sababu panya ni rahisi sana kuwapata na ni wengi. Kwa zaidi ya 100 na hata hivi ninavyokuambia kwenye stock yangu kwenye friji kama 13 hivi nimewaacha. Wapo. Yaani na wahifadhi nyama kama ninavyohifadhi nyama ya ng'ombe, ya mbuzi. Kwa nao wengi sana wanakula. Na kwenye mapishi ni kuna maandalizi maalum kama vyakula vingine au? Of course. Unajua kila nyama ina maandalizi yake.
ila kwa mfano kama viungo ninavyotumia kwenye kenge ni sasa sana nitakavyotumia kwenye panya, kwa sababu nyama zao zote ni laini, zinafanana. Kwa ni sana sana nitaweka tu viungo vya kufanya nyama yangu inukie vizuri, iwe na ladha hivyo. Na ukiachia mbali katika ukoo wenu, labda kuna mtu mwingine ambaye anakula hivi, au mababu zako, bibi, ukiangalia background ya nyuma, kuna watu wanatumia? Hapana, sije kusikia, ila mimi ndo natumia, ila huko nyuma sije kusikia mtu anatumia, ila mimi ndo nakula. Kwa mimi nitakuwa mwanzilishi, kwa nadhani hii generation itaanzia kwangu itaendelea, na sio mbaya. Nashauri kila mtu ambaye anajisikia kujaribu ajaribu, kwa sababu ni nyama nzuri tu. At least tuwe na wigo mpana wa mboga zetu, tuwe tunajaribu tofauti. Kama wenzetu wa China wamefanikiwa sana, kwa sababu wao wameamua kualisha kila kitu. Mwisho wa siku wana varieties, wana vitu vingi sana vya kula. Ni sawa sana mimi hapa kwa wiki naweza nikala vitu vingi tofauti. Naweza nikakamata leo Jumatatu nikala kenge, Jumanne nikala panya, Jumatano nikala konokono, Alhamisi nikala nyama ya ng'ombe, Ijumaa nikala nyama ya mbuzi, Jumamosi nikala nyama ya kuku. Kwa wiki unakuta nakula nyama tofauti tofauti. Nikakamata kicheche nikala, nikakamata labda nyani nikala, hivyo. Kwa vitu vingi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Familia yako kuna mtu ambaye anakusupportigi ukiwa umeandaa? Ukiangalia labda mke, watoto? Hapana. Hapana. Ila washikaji wanakula. Sometimes tunaandaa tunakula. Marafiki zangu. Watu wakisikia unakula kenge au panya, uoga wanasemaje? Ukiachilia waliokuzoea. Kila mmoja na mtazamo wake, kutokana na wengine wanaona mimi ajabu sana. Wengine wananichukulia, unajua huwezi kumzuia mtu kukutazama kwa vile anavyoona. Lakini kwangu huoga sio shida sana, kwa sababu naamini wengine wakiniambia, nawaambia tu wewe jaribu kwanza uone ladha yake, afu je, utaendelea au utaacha? Kwa sababu mimi naamini kila atakayeonja. Mimi kuna washikaji wengi sana atakayeonja nyama ya kenge hawezi kuacha kula. Anaambia ukipika tena uniite. Kwa sababu ladha yake ni tamu. Jose, labda umeshawahi kunyanyapaliwa kwa sababu ya kula vitu kama hivi? Hapana. Hata siku moja sijawahi. Watu hawajai kuhisi jamaa atakuwa mshirikina huyu, masuala ya kula panya, kenge. Of course hiyo ishatokea mara moja kwa mdada wangu wa kazi. Nakumbuka alikuja siku ya kwanza tu akafungua friji. Kwa kufungua friji akutana na makenge, panya, vichwa, mikia ya ng'ombe. Akampigia dada aliyomleta, akamwambia bwana, mimi hapa siwezi kufanya kazi. Akamwambia kwa nini? Huyu kaka atakuwa mshirikina huyu. Kwa nini? Kwenye friji zake nimekuta vitu vya ajabu ajabu. Akamwambia huyu anakula hivyo. Kweli? Ikabidi aingie kwenye mitandao amuite, amuonyeshe. Subona anapika hivi anakula, mara utana na vichwa kama 10 hivi vya mbuzi, kichwa cha ng'ombe, panya, wakenge. Kwa hiyo ilimshtua. Kwa hiyo alihisi mimi ni mshirikina, lakini tofauti na hiyo haijai kunitokea kwa mtu mwingine yote. Wewe unaona ni kwa nini baadhi ya watu wanakataa au wanaona ni ajabu mtu kuweza kula vyakula kama hivi? Tamaduni tu. Kwa sababu konokono ukiangalia Nigeria wanakula, hata wakija hapa wanakula. Na nadhani ni sisi tulishazoeshwa tu ni nyama ya ng'ombe, kuku na mbuzi hivyo, na kondoo labda. Kwa hiyo watu wanakuwa na hizo tamaduni na hizo imani, lakini hata hizi nyama nyingine ni same tu. Kwa sababu kila kenge kama umekula kuku. Nyama zinafanana. Tusema ni hivyo tu, maumbile yao yanatisha na mazingira waliopo hivyo, lakini nadhani ni imani tu. Na kuna tofauti gani kati ya mtu kula kenge na panya, na ukikompea labda na ng'ombe, kuku, bata, utofauti uko wapi? Kwenye ladha au? Yes, kwenye ladha. Ukiangalia nyama ya ng'ombe ni tofauti kabisa na nyama ya kenge. Ila nyama ya panya, ya kuku, ya kenge zinakaribiana ladha. Yaani ladha zake zinakaribiana sana. Sababu kama kenge ukimwangalia nyama yake hii ni nyeupe.
yani ni white meat kabisa. Panya same. Yeah. Kwa nyama zinakaribiana, ila nyama ya ng'ombe ni tofauti, kufanya watu wapate hamu ya kula. Sawa. Na pia kuna vitu ambavyo jamii inavichukulia poa. Sawa. Lakini ni vitu ambavyo vikipikwa vizuri vinakuwa vina taste kabisa na ni mboga nzuri. Kwa hiyo mimi najaribu tu kuonyesha watu kwamba namna gani kitu kikiandaliwa katika ustadi mzuri kabisa kinaweza kikawa na ladha nzuri. Na of course watu wengi wameanza kupata mwamko. Watu sasa hivi wanaanza kula, kama sasa hivi wadau wanaokula panya ni wengi. Na mimi nafurahi kuona watu wanaendelea kunania, kwa sababu kwa namna moja au nyingine watu watakuwa wanapata mboga, kwa sababu ukiangalia nyama ya ng'ombe inazidi kupanda kilo kwa hiyo inazidi kupanda bei. Kwa hiyo watu wakiwa na nyama tofauti kidogo, maisha yatakuwa rahisi. Yeah. Na chakula gani ambacho ulijaribu kula kati ya hivi kwa mara ya kwanza ukasema hichi ni kitamu aise? Of course hivi vitu vyote kama konokono pia sikutegemea kama atakuwa na ile ladha kwa kweli, kutokana na maandalizi yake na nini, lakini nilipokula mara ya kwanza hivi ninavyokuambia, wapo nyumbani na wafuga. Yeah, sasa hivi kama nataka yule konokono, yani ni shamla na ugali, shamla na mchuzi na wali. I wish nikampika makanga afu nikamla na chips yule konokono. Hisi atakuwa mtamu sana. Vibaya mno. Alafu pia ni vyakula ambavyo havina mafuta mengi. Kwa hiyo nahisi yani vitu vizuri ambavyo mtu yote ambaye anaguswa kula asiache kula. Tusibezi tu kwenye nyama ya ng'ombe na mbuzi na nini, kwa sababu hawa ukiangalia hawana mafuta mengi, ina less calories. Yeah, kwa hiyo ni best. Wewe ni chakula gani ambacho katika jamii umshauri mtu kabisa kula, au nyama gani? Mimi nawashauri mtu nyama ambayo ina sumu, au nyama ambayo mtu akila inamletea madhara kwenye mwili wake, hiyo ni nyama ambayo hataki kuila, kwa sababu moja kwa moja ina impact mbaya kwenye mwili wake. Lakini kama nyama ni tamu, haikuletei madhara, unakula kabisa. Yeah. Nanukia kuliko hata kuku au samaki. Yaani kenge anakolea sana viungo na anakubali viungo. Kwa hiyo harufu hapa akuonja muhimu. Unajua hawa kenge wanakuja sana kwenye jamii yetu, wanakula vifaranga, wanakula mayai. Sasa akija kwenye jamii yako au kwenye banda lako, hii ni mboga imekuja, unatakiwa ushukuru. Hiyo siku inakuwa iko vizuri, kwa sababu mimi kwa mfano akija pale ukimkamata ni mboga safi. Sasa kama hapo kesho umekula na familia, siku imepita, familia inakaa mwezi mzima haijala nyama na unaua kenge unawatupa. Una mpango wa kuandaa festival kwa ajili ya vitu kama hivi? Inategemea na wadau, kwa sababu vichwa vimepata wadau, tunasema okay, demand ni kubwa, basi tunaandaa. Tukiendelea kupata wadau wa kenge, panya, konokono, tunatafuta tu, tunafanya. Hata kwenye tukifanya festival yetu ya vichwa, kama potokea wadau watasema wataka kenge, tunawachomea, tunaandalia. Festival ya vichwa mnategemea kufanya lini? Kwa sababu mimi je nafanya kazi na Lamata Entertainment, Lamata Village. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kupanga tuifanye lini na nini. Muda ukifika basi tutawaambia.